بسم الله الرحمن الرحيم واتكفو إلى رجوع هانسي يكاتي واتوكل كريم ما برمية واتكفو وخيري وإيماني واتوكل زرعان سما كاتي يا باسا أمدوني سامي غسنا وانروايني إيكاو يمزما هرمتا جويني هشيني يمزما هرمزة فوتي هفو يمزما هفوتيوا نوانروينجي أو كوانرو هفوتيوا washindana wailiwa undo wafoti wa haku arumase foti za population wafoti wa haku numero 1 hafoti wani wa wenji arumase foti za population ya mdunga arumase foti za population mwanamshi ya balia numero 8 waundo wafoti wa haku harima ye population shaharumeta juwili izo zimroaji ngaratoka usambaba na basa haizo ngasina wandu wa hili waili wanu ngebibiyo mdu mzima ya njiye uharima ye kati ya joka uhundra legari ya midoka kemdu mtsimabanu ya njiye uharima ye kati wabili wahundre legari na wawa waini ye mzima ye moto hakazana woi numero 17 hakazana ibidi ya njiye uharima ye listi ya hele gari ya ukai moto 17 afada jiti ya ye moto mtiti ya kawushindana na wanduwa huu na waimana msheba ya numero 8 hasa hakazana hafoti wani wangu wenji sena yende mdi hafoti wa numero 2 harumo wangu istahikibahe ya hundre gari hauka hafoti wani populasyo inchi ya waili riwafikiane mimi presida wa herderas na mrengwe decision renjeze gari letanu ili waili wanu haina mru ya jia hundre gari hauka waili wastahiki wakaye numero 4 ya nirambe waja exeko hauke mwanamshe numero 8 hafotiwa ni wenchi woi moto woi harimweta juwili na wea no moto mtiti haimiliwa ni wenchi tena harimweta tajwili madama nge moto mtiti nena mna kauso ya wana riwafanyo kawa waili waja exeko numero 4 watoto waili wangu woi madama hafotiwa ni wenchi woi numero 8 mwanamshe yala mungi mtukufuwa itinkudi istahikia hundre gari hauka hafotiwa ni wangu wenchi tena hafotiwa ni wangu wenchi woi moto woi hashindwaru maze voti za huwa sha hakazana harume tajwidi hakazana harume sauti woi akange mwana mtiti hakazana nrondondro ya kule asimaba ya tsanganyiwa wajibanu ili haina mru ya kundeze habarisho ya wawo waili haina mru yabo nani kiwa 2500 euro wawa hili haina mru nani kwa 2500 euro ya bonga mjwenjeza gari zima numero 8 ya hundrele gari vahe numero 17 vahe ya hundrele gari magaringa yomane na mrengo mimi presida Ednarasa nenjeze gari zima imagari yake matanu hili wawa hili wa hundre ekseko wano ekseko wawa hile ni mru ya hundrele gari insha Allah mwa tu uchuga basa ye mwanamshe ngutwa nikiwa lekato nimzate manatia yala lio utochuhari mwa toka kumnika mrumzate yala lio na mzate yala ya harimwa omji mtukufu wa unuramba wo limoj watu uchuhawa wa hili wanike mwanamshe emakado mzate mtukufu manatia harimase mamburuza lio na mrumzate mwanamshe harimase mamburuza la limoj wajuhe wamike mwanamshe lekato na ulindia ezahele gari ekarsari timiziba wabasa ezahema gari yoma hili ya mwanamshe alomchini tinkudi nge na gari hauka hasta hiki ne mwana waibahe alarmu mchimtukufu wa ungoni mdomba utokundale gari vahe madama watulo harumani mwakati wa hili hasta hiki vahe haizu mwatu unike mwanamshe ye mwanambe woi mwatu woi wajohu mnika ngari tusawu watatete na waili harimase mambruza hatuza la Toulouse mrumzate ya la Toulouse harimase mambruza la Toulouse wajuhi mrumzate mzima abo harimase mambruza la Toulouse nana mambru mzima ya la harimomjiwa nime harimomjiwa nime wajuhi mruwa satena ya abo Toulouse una nime ee wajuhi ili watakababishe o wanruanu emakadu ya hao haina mbriya waniki wa 2500 euro uwa ngabi waniki wa 2500 euro bismillah waje waniki wa ni magari mashallah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kwezi watukufu wa baba hangu wa dada hangu wa nama wa nashi wangu wana na mungroni zentosa azambeboni za stahi kitengo jitukufu wa mandalinu ni mwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na humshukuri ya mulatu nyezi mungu ya rumbabu ya rehansi na moyo hatosuka leo rajabanu rangundo suko muhadhara unu wandisa Hausi hamarsei heni wakati walo muhadhara resaban rejara hima retukuza yedini ya mnyezi mungu ajo jelieke karitura mfunduvu sha mnyezi mungu ajelia rende rahunde zilibwa kusenu wa mnyezi mungu insha Allahu biidhinillahi karim avonge mtuka amule marhaba mendi thuma marhaba mwanahatu mnyezi mungu no jazikher mnyezi mungu ya bariki izo wasiha kusirensi Courage, inde dini, inde jerifai, unu diniani, hata kiyama, insha Allahu, bi idhinillahi karim. Assalamu alaikum. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwana hanyu, tina zinji zuhamba, esta mzadzangu hazamba, tina huja nlembezele chengwe, no wakati usa usongo. Utumbushe lani marahaba uma hudhuria harma litungo jitukufu linu. Nushukuria fundi watu zinje mayari lenda mnyezi mungu jombarikisha. Nushukuria ifamia hangu yontipia nana mtaza hangu. Nana fundi wangu ya nisomesa. Wassalamu alaikum. Takbir! Allahu Akbar! Inzi. Salam alaikum. Wa irdara sa. Salam alaikum. Waalaikum salam. Bar jabani wa kujali je tukufuze wantu pia wa Raija van Raija Raikara Wana Watukuze Nawa Tukuzesha Allah. Amin insha Allah. Let's go to Jandia Pia Wana Shibi. Not the one who are nobody. Sha Allah. Rike van Famuja Sha Allah. Ne Dino. Sha Yusufu Tumbriga Allah. Rike Hagma. Tawisha Rasira. Rike Insha Allah. Wabo wamtsina nyingiza rongoa bebabo rubosha marhaba kubwatu na pia watu walovanu wavicha marhaba walawa pia hamwazi malago pia ya faransa ba simbosha marhaba pia rubita na fundu watu jibrilu marhaba marhaba kana mpaka salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Matadi halu murona wasdi irdarasa ya tuluzu. Msi mvoshilan marahaba, mwonti pia, mwesi mwa mjalin. Mwa jali amba, mpwaz mgoza mindu za nyonsana, nsata mwasu divani. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na mvoshilia funduatu marahaba, ivo atonga nyengi karako zijua. Leo rija rizijua alhamdulillahi rabbil alamina na upotevu mwengi waka mwengi rulishi alhamdulillahi rabbil alamina hason siyachu vavusi mvoshili ya marahaba itinini na ikuranini na wana wani mwesi mgu awaongoa ata wawasili harumadara jordeini mwesi mgu watujandia na wawu walo malogoni wanti pia mwesi mgu watujandia awadhi makubuli na wakili na hikma na imani wadungi itinia chini mana inde inzia ya wako furto iduga utarwasili mbeza Allah subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum wa rahmatullahi mana tisina nyingi za urongoa Allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخجى Wajenda wa prepare, warinikewa usiku,
watuka pre le gari libali walifaziwa lije ili watu wanahikile gari la hao yende namna tofani abu watu kufalo mji mtukufu wa itzinkuni le mafani wa hage watu ufaza umfari umahala wajiprepare usikule gari libali ulije ili wa rengele gari ofisi nanu wanya swala mji mtukufu wa ungoni jomba na mungu watu ulituliza pa usiku ya ubi kujiprepare kwa sayari chamoni wa finansi wa sayari mpesa wa jiri mpesa wakati wangu wa juri nuko usiku rifase le gari rimbali le gari rimbeshe ye omjini hao yetu esiemu dekeni yo ngutonikiwa 3,000 euro yetu esiemu 3,000 euro waturi tulizo usiku rifase le gari limbali waliche omjini hao ikahala anda kubini ikahalani muahunda kubini hundu watu upanga omjini hao ilirimbali le gari ofisieli dina mna kufanya erderasi yetu wasiemu vaye ngutonikiwa usiku le gari lifasiwa ya jani kiwa le gari yetu troisième yavor sariwono 2500 euros ye troisième ye deuxième 3000 euros yo différence ya 500 euros bas haina mrunge na le gari la haye ngwatu jo wara ruwa hine le bambu la he premier au ke premier 5000 euros nguni kwa 5000 euros wakati wangu ajuri niko usiku rivaze le gari rimbali le gari rimbesheye omjini hao ye deuxième de ke liyo ngutonikiwa gutonikiwa 3000 euro et deuxième 3000 euro watori tulizo usiku rivaze le gari libaliwa liche kumjini hao ikahala anda kubini ikalani muhaunda kubini hundu watu upanga wa mjini hao ili libali le gari ofisieli dina mna kufanya erberas ye troisième vaye gutonikiwa usiku le gari livaziwa ya jani kiwa le gari ye troisième ya vore sariwono 2500 euro ye troisième ye deuxième 3000 euros yo différence ya 500 euros bas haina mrunga na le gari la haye ngwatu jo wara ruwa himego turbini alafu ye premier e joka utowa ye basha wungu nrepresente mimi ukanara mbo mnyezi mungu ye magariri ke ya buharaka insha Allah ye magari ho ya balia mbo mnyezi mungu rike ya buharaka zentuzi ya buharaka ye magari ngarombo mungu rike ya buribadeze zebibibi uchaho mijini hali insha Allah harimwaye wezeka Marseille reka Bordeaux reka Paris yeto ka utowa ya pye premier Imrani wode to kon represent de mwana hangu Imran au katika Hamza Sumaya ya towe chango to Imrani wode chef abwe mwana mme wode chef ya bo Sumaya kujo towa harimwa umusabaka umraji ujao inshallah ndena Imrani watoka waili na mimi wangu ngatoka harimwa umusabaka ujao inshallah taala ritowe wake preza inshallah au Sumaya ya je asome ya hundre ya jani kiwe makato robo mungu kwa musabaka ujao Sumaya ja participe ya some ya hundre haukanga bido musabaka ukekalite mbili abasanga rtufungua uwanruwa wa baba waili wa Marseille alafu na mwanamsho hatu ya harimazima Esha Tasadi alafu ya dungane na mwanamsho hatu wamba Madam Siraji ikange ya wapa ya juge Madam Siraji ya tanganyihede ni mwanamsho hatu Esha Tasadi watsa kwa namrumza zalar mwaze mamburuni tukufu za homji wa Dunkirk ya juhe alafuwa baba wa ili wake matima na mze jimba ili watekeleze ema kadoyanu
wawararu wahime ejo kaunika ye premier demwa na hangu Imrani ikawa wende jo kaunika ye premier au kabungu nrepresente mimi yonde damu ya hangu abo euto wende amifundi Jibril yani ke premier Imrani de jonika e premier watukufu ndarandi sawo handa aminga mjuri samihi ye troisième ikawa nge na gari jema jitukufu gari la ufadha haya jitukufu ikawa nde aja deuxième avotiwa haja troisième armaze voti avotiwa ni wenji shaho soma atambaze mbale asomondro nge plasi ya troisième nge na le gari la hahe ilo gari jema ndonronro ya jodoni bali ya Marseille yeto waye se habari zake budojwa libe heko morende ujuwe ne gari ilo gunikiwa na 2500 euro ne le gari la kufadha haya la plasi njema mwanangasi antwiri ya la harimu omji mtukufu wa ikoni jabali budonikiwa Allahu Akbar Allahu Akbar mwanangasi antwiri atwas ya la harimu omji mtukufu wa ikoni jabali wende haja numero 3 harimu ye omusabaka wende numero 3 harimu owararu ma premier le 3 premier le wararu ma premier watsamba zayembale wo wararu watsamba zembale yabonga tulinda emwananyasi atwir ikawaja numero 3 yini yanikiwa yele bangula hake harimu place numero 3 wakati yongu jorini kawa usiku le gari la hake livaziwa lizunguse omji wa Marseille livaziwa likaziwa zeberamu likaziwa ima foto yake erdarasa ili yabeshewa oda honi hake yabonga sende juli rambi ya usiku ya tu prepare omahala endo hawo ende fami ondo wajua o omahala wajoka prepare watu rifaze le gari ribali hutu kufuri mwere yeheshew abasa nanikiwe mapesa 2500 euro 1,500,000 nanikiwayo abasa inu yani kwa le kalimaro ngowe ili rjowo na ye tweziemu ne troziemu watu kufu nga mdaazo rishilie wanikiwa na Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله تنوجيتكم في اليوم مفوندي وبابا وزازي وانا وجهوبيا Yema bayonti pia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam anda ndo himili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya rijali ya rahati na muwanona hata zile razinu yardi ya kusudi ya jerta na yeba no hasonti hasibabu nda yeromba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala insha Allah ikema vuna de jannatil firdaus al a'la bi idhnillahi al karim ezabilir shukuri ya fundi watu president watu Cheikh Mohamed Said Jibril ikawonde president wa Air Darasa made hali mziji wao Mwenyezi Mungu yamnika ya imani yamnika ya bahati yatende yetengwe hamandalinu insha Allah ya jauri tendea unjaru wembe wa bunge mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi idhnillahi alkarim Mwenyezi Mungu hajalio wanawanu ngwa wasulisha hasalama narimidao Mwenyezi Mungu na uombea dua njema riwazungue بسم الله الرحمن الرحيم أعوذكم بكلمات الله التامات من كل شيطان وحمات ومن كل عين لامة بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد Nyezibu na mifadhini ya mpwe naksuda na matumai ya nyoti insha Allah. Ike mwazimale beyalonti lele kurele titi ruwalo vandu watu vandu insha Allah. Rilowe milia hanje majezibu nudunia nuhazahe jalla wa ala. Shukran. Baraka Allah ufika. Kandita kando ni mnika weye. Atwir. Felicitation. Bon courage. E bon. Continuation insha Allah. Shukran. Kula khairi fi dunia wal السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kwezi kuchomba jitukufu wazee wangu wazee wangu mabani wangu na wana karibu nikaulize toko tosa jitukufu za hanyu na ushukuria Mwenyezi Mungu
yakayanga njunda haruma tengo kitukufu amandalini na umbeshidani marahaba nyezimuje jaili ya darasa ilelele uso ni ndondo wana wanikoni ka utukufu rahani wayawanika wabaki mnyezimuje watu haruma zinziambika undo waliyo warejei haruma enzia njema wadunge mazindeze njema za duniani na akhira na umbeshidani marahaba fundi watu Saidi Muhammad Jibril mnyezimuje ya jaili ya jayari Gongo we na sino wana insha Allah zinunga zinzia njema rilawe haruma zinzia mbika wa ndo wa zinunga insha Allah sina ngo sisi sahaba zo ndo mbesha na rahab tuma jitu rahab barakallahu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sina zinji sahaba andani andani amshukuru yote shao mji wangu mji wa Ikoni Allahu akbar ukaluwa ni somesa tara jana undabano Kadu ya vili tse na nishukuri yene mdomishangu. Ya luda vuri. I love you. Mashallah. Na kadu ya rao da ushukuri ya ustad wangu mchumbangu. Aloba ustad Ahmed Zule. Mashallah. Na ustad watu Said Muhammad Jibril. Mahakwad. Ya umambia ni ya ukaya gara shukuri yao si wana wahumji wa Marseille. Karena uka wali aku, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Marhaba binti. Ja, now sidi wa zaman desi desi la. Abu Salman. Namamaji. Namamaji. Allah Akbar. Marhaba binti. Bana tiri besi marhaba binti. Wabasa inu Sheikh Hussein Muhammad Jibril. Garidu.